linalia na mambo mbalimbali ya kimaadili. Ushoga kama sehemu yake, usagaji kama sehemu yake, uvutaji wa bangi kama sehemu yake. Leo ukienda sober house, zimejaa vijana wetu tuliowazaa kwa matumbo yetu. Na kuna mama mwingine jana alikuja ofisini kwangu akilalamika sana kwamba anaomba msaada kijana wake mpaka anataka kumuua yeye mwenyewe. Ingawa ni kweli kwamba katika vitabu vya dini vimeeleza kwamba malezi mabovu tunaweza kuyafanya sisi kama wazazi baadaye ugeuka kuwa mzigo wetu. Lakini kuna baadhi ya vijana wamepata malezi mazuri na bado wakajiingiza katika matendo yasiyofaa. Ninyi viongozi wa dini na waombeni sana, muendelee kuombea mema taifa letu. Kuna mahali nilieleza kwa dhati kwamba hata dhana ya ushoga ambayo inawezekana sisi kama Watanzania tunaiiga kutoka tamaduni zingine, mimi nina uhakika kwamba inawezekana huko mahali kungine huwa wanacheza mchezo wa kuigiza tu na kutoonesha kwamba hufanya mapenzi ya jinsia moja ili hali kwenye ukweli hawafanyi hivyo. Lengo ni kumtumbukiza mtu asiye na akili wa mdhaniaye ambaye wanadhani kwamba anapatikana katika bara la Afrika. Ni jukumu letu sisi kama viongozi wa dini kutambua kwamba kwa umri wenu mlionao leo, baada ya miaka 15 ama 20 ijayo, kama trend itabaki na kuendelea kama ilivyo, inawezekana tukakosa watu wa kufanya maamuzi kwa taifa lao. Na inawezekana tukapata vijana ambao hawana sifa tena ya kuwa washiriki wakubwa wa kujiunga na majeshi na vyombo vya dola. Na ikawa ndio sababu ya kukaribisha sasa mataifa mengine kuja kulitawala bara la Afrika. Kwa hiyo mnapopiga magoti na kumwambia Mungu kuhusu haya, tumweleze pia kwamba hazina tulionayo leo ya vijana ndio tunayokusudia na kuitegemea kuwa ndio viongozi na wafanya maamuzi kwa mstakabali wa mataifa lao, wa ya taifa lao hapo kesho. Kwa mantiki hiyo, kizazi kikiharibika leo, matokeo yake ni ya kesho. Mimi niwaombe sana viongozi wa dini ambao tayari sasa mna umri mkubwa, inawezekana baada ya miaka 50 ijayo sote tusiwepo tena katika ulimwengu. Na pengine watoto wadogo tulionao leo, kila moja apige picha taifa letu la Tanzania na Afrika inaweza kutazamikaje kwa mataifa mengine. Utamaduni ndio nyenzo kubwa ya kutambua taifa lako. Utamaduni kiharibiwa na maadili yakaharibiwa, tumepoteza identity ya Kitanzania. Kwa niombe sana viongozi wa dini tushikamane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye na hivi juzi pia amesema kwamba mtoto wa kiume akiharibiwa sio rahisi kumrudisha. Inawezekana kumrudisha mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume akiharibiwa inawezekana sio rahisi kumrejesha katika hali aliyokuwa nayo awali. Kwa niendelee kuomba sana kwamba tuna wajibu mkubwa wa kulilinda taifa la kesho. Tuna wajibu mkubwa kushikamana leo, na tuna wajibu mkubwa sana wa kumwambia Mungu, sasa tunaomba utuumbie kizazi chema kinachokujua wewe na kinachoweza kusimama imara kutatua na kuelezea mustakabali wa taifa lao. Ndugu viongozi wa dini, tumewaiteni pia hapa kuja pia kuwaeleza kwamba sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam sasa tutakuwa tayari kuungana nanyi katika kila jambo mnaloona linafaa sisi kuwa sehemu yake. Lakini pia nimekuja pia kuwaelezeni kwamba sio vizuri pia kwa kiongozi wa dini kumfikia mkuu wa mkoa kwa kutumia mtu wa katikati. Watu wa katikati pia wamekuwa wakati fulani ni matapeli, wanaonesha ugumu wa kumfikia mkuu wa mkoa, lakini kumbe mkuu wa mkoa unaweza kumfikia kirahisi tu kwa kupanga naye appointment moja kwa moja, kwa sababu ya heshima kubwa ya taasisi ya dini na wewe kama kiongozi wa dini.